ati term limit. Mimi hainifurahishi sababu ukiangalia miaka mbili ndio sisi kama Wakenya tumekaa kama prisoners. Na je, au jamaa ukiongezwa hizo term zingine tutakaa wapi? Alafu katika bunge, wale wabunge ambao tulichagua, hatukuchagua watu, tulichagua mavampires. Nasikia wengine wanasema tulikuwa nauza kuku na mayai. Ni kazini yako alikuwa nauza kuku, si wewe. Ndio maana juu ya maisha ya mwananchi wa kawaida anapitia maisha gani. Hii ni deputy Kindiki ambaye mnataka kuweka hapo. Yeye wakati watu wanakufa na yeye ni minister wa interior, kazi yake ni nini? Anafanya nini? Ama yeye sahiji aliwekewa red carpet, amekanyaga juu, anajua yeye ni deputy. Alisikia wapi? Ulisikia wapi? Kitu